Mimi nafurahia Fanaka Real Estate. Nilikuwa natafuta shamba. Imagine niliangalia tu kwa TV, nika Google kwa YouTube. Fanaka Real Estate, nikaona Geoffrey Mushuki, nikachukua namba, nikampigia. Akanambia pale wako. Nikakuja mpaka Gateway Mall, kakuja kwa ofisi, wakanipeleka, nikaona land na nimefurahia sana. Wako genuine na kulikuwa na msichanangu pia nataka. Nikamuita, tukaenda, tukaona shamba, kafurahia. Kitu nimependea Fanaka, it is real. Bora wakupatia account, ukilipa, hata usiwe na wasiwasi. Hata kaa huko nje ya inchi. Imagine wakikupatia account yao, we utalipa, utapata land yako, itakungojea hapo, utapata title deed. Bila wasiwasi, kwa sababu watu wengi huogopa kwamba watakoniwa pana. Hii Fanaka, it is real. You'll get your title deed, you'll just pay the amount ile inahitajika. Si hata utasumbuka tena uanze kuleta sijui advocate, sijui ndio watu gani, msaidiane, hapana. Once you have paid, hiyo pesa mmeagree, wewe utapoa kila kitu. Utapata nyumba na visit zao ni free. Anytime una feel huku unaweza kumbuka the same place, unapelekwa. So long as you go to the office, you can call them, they are friendly. And I like all of them. Kwa hivyo tumefurahia kupata title deeds wetu, tumelipa bila shida. So we have the land, na tuko land owners pamoja na msichanangu. So hata wale ambao wako nje, msiogope. Just call Fanaka, uelezwe details, uelezwe vile unaweza kulipa, vile unaweza pata hizo shamba, na utapata bila wasiwasi. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner.